Mtazamaji, kama unavyoona tayari university zote zimeshafika hapa katika uwanja wa Annex Campus Moi University. Tayari tuko na University of Eldoret ambayo imeshawasili. Kuna Egerton University, kuna Bomet University, kuna Kenyatta University. University mbalimbali tayari zimeshawasili katika kuhudhuria mchezo huu. Na endapo matokeo yote yatakapotoka, basi nitaweza kukujulisha. Cha kufanya wewe subscribe na zidi kufollow hii channel, nitaweza kukujulisha kila kitu kitakachofanyika hapa kwenye michezo ya kusa, ambayo ni volleyball na hockey ambayo inaendelea kwa sasa.